Moi, je mets à Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamu wa Raisi, wakilishi wa makampuni ya mafuta, viongozi wengine wote wa Tanzania na Uganda. Ni kweli nasikia Kiswahili na naelewa Kiswahili, lakini nilisafiri na wazungu weusi ndio nao hapa kutoka Uganda. Wanajifanya hawasikie Kiswahili. Na masikio sasa inawauma kwa vile vitu wanaweka kwenye masikio. Nimekuwa kwenye harakati za ukombozi wa Afrika na maendeleo kwa miaka karibu 60 sasa. Na shida ambayo kubwa niliona ilikuwa watu kuelewa uelekeo. This is not a simple matter. Hii ya uelekeo tu, tufanye nini, kitu gani kina stahili kufanyika, kusudi tupate ustawi wa jamii, prosperity, ustawi wa jamii. Sasa hilo jambo la ustawi wa jamii liko na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo Waafrika wanajua sana, Waafrika wa Uganda, ni sehemu ya huduma. Hilo jambo la huduma wanalielewa sana na wanadai huduma ya afya, elimu, lakini kuna sehemu nyingine hawaelewi vizuri, kujua kwamba uweze kuwa na huduma ambayo sustainable bila uzalishaji wa mali. Sasa mchua watu wajua na kuzungumzia ustawi wa jamii, lazima waelewe hizo sehemu mbili za ustawi huo. Sehemu moja huduma, elimu, afya, usalama, lakini sehemu ya pili na muhimu zaidi, tena ndiyo ya msingi, kwa sababu huweze kuwa na hii bila hii, uzalishaji wa mali. Kwa sababu uzalishaji wa mali utakuja kutupatia vitu viwili: utajiri na ajira, wealth and jobs. They come from uzalishaji wa mali. Now,
Hiyo vile vile inasumbua watu hasa Waganda. Sasa utajiri na ajira vinatoka wapi? Hapa wa Tanzania mliniacha nyuma. Mnaweka maneno mengine. Mnaleta maneno ya Kiarabu, ya Kizungu. Mnaweka kwa Kiswahili. Lakini najiuliza hao watu hawajua kwamba kuna Waafrika kule bara. Wale Waafrika wa bara wako na maneno. Ndikuwa siku za karibu ndikuwa nauliza ili neno wanasema sekta kwa Kiingereza. Wanaitafsiri vipi kwa Kiswahili? Wanasema wameleta neno la Kizungu sekta. Watu hawajua kwamba Wabantu wako huko bara. Waje watuulize tuwapatie maneno. Hilo neno mnasema sekta, kule kwetu kwa lugha ya Kiganda tunasema akabondo. Sasa ukijiuliza utajiri na ajira, that's how you translate jobs, ni ajira, kazi, vinatoka kwenye bubondo gani? Bubondo mnasema sekta gani? Sekta hizo ziko nne. Ya kwanza kilimo cha kufanya biashara, commercial agriculture. Kule kwetu watu wamelala, wanafanya kilimo cha tumbo peke yake. Mtu anakuwa hapo miaka 80 ya uhai anafanya kilimo cha tumbo peke yake, ambacho tunasema kwa Kiingereza subsistence. Hii ni ugonjwa mkubwa sana kule kwetu Uganda, tumekuwa tunapiga na huu ugonjwa. Kilimo cha kufanya cha chakula ndio, lakini vile vile kilimo cha pesa tukitumia hesabu nzuri. So that is sekta ya kwanza ambayo utapata ajira, utapata utajiri. Sekta ya pili ni viwanda vidogo na vikubwa. Sekta ya tatu, I don't know how you translate it, services in this case, services maybe huduma. Services, usafiri, banking, music, kuburuduka, all that is part of services. Sekta akabondo, kabondo number 3. Sekta ya nne ICT, even vyuma vyenye akili ambavyo vimekuja siku za karibu. So lakini hizi bubondo bunne bunataka infrastructure, haweze kunani bila infrastructure. Barabara, gari moshi, umeme, infrastructure, physical and social, mashule, mahospitali. Lakini vile vile nataka energy. Sijui tunatafsiri vipi energy.
So vile vyote zile sekta nne haziwezi kuendelea bila jambo la soko, uchuzalishaji mali, nani atanunua hiyo mali kwa wingi. That's why we talk of the East African Community and the African Common Market. So I think now, inaonekana sasa tumeanza sasa kukubaliana juu ya uelekeo. Because that's the big issue. Hapo Afrika hakuna, kwa Uganda hakuna umaskini, kulikuwa shida ya uelekeo. Which direction to take? Kwa sababu kwenye miaka ya 60 tukiwa hapa kwenye vyuo vya elimu, walikuwa wanasema elimu. Lakini sasa ukifundisha watu bila umeme, kazi wataipata wapi? Watapata elimu lakini hawatapata kazi, kwa sababu hakuna umeme, na kama umeme haupo hakuna viwanda. So I think now we are moving. So this project of the pipeline is now part of the infrastructure now. Of the infrastructure. But please do not, the Ugandans and the Tanzanians, don't get intoxicated with petroleum and forget the other sectors. Because this is the mistake which some of the people have made in Africa. Napenda kusisitiza hapo kwamba wananchi wa Uganda na Tanzania wasibweteke na kulewa na mradi wa mafuta na gesi wakasahau sekta zingine. Yes, it's very, very important. So the other sectors, agriculture, commercial agriculture. Kwa hiyo sekta zingine kama vile kilimo cha kibiashara, viwanda. I will translate for myself. Thank you, Your Excellency. Kwa hiyo zile sekta zingine sasa zitasaidiwa na haya mafuta. Hapa, okay, you can translate for me. Because you see the petroleum is an exhaustible resource. Za mafuta huwa zinaisha, zina ukomo wake. Agriculture is not finite, it is continuous. Lakini kilimo kinaendelea, hakina ukomo. Tourism. Vile vile utalii. As long as the mazingira are good. Ilimradi mazingira yametunzwa. So we are going to use the resources of this finite resource to build the durable capacity. Kwa hiyo tutatumia rasilimali hizi zenye ukomo ili kuendeleza rasilimali endelevu. As you can hear, there's a bit of money. Mmesikia kwamba kuna pesa zitatokana na miradi kama hii. Pesa kiasi. Kutakuwa na pesa kiasi fulani. Yes, a certain amount of money. Okay. So if you get this money and you do something that is durable. Kwa hiyo ni kutumia pesa hizi kidogo ili kufanya vitu vingine ambavyo ni endelevu zaidi. You will find that by the time the oil is finished, you are now at a different level. Kwa hiyo wakati mafuta yatakuwa yamefikia ukomo wake, utakuwa kwenye hatua nyingine ya kimaendeleo. So I'm very happy that the government of Tanzania has agreed with the oil companies about the host country agreement. Kwa hiyo nina furaha kwamba serikali ya Tanzania imefikia makubaliano na makampuni ya mafuta kwa ajili ya kusaini mradi, mkataba wa wenyeji wa mradi. And also the participation in the pipeline.
lakini pia kuonyesha na ushiriki wake katika mradi wenyewe. This is very good. Hii ni hatua nzuri sana. And this is not the only petroleum we may find. Na hii sio mafuta pekee ambayo utaweza kuyapata. This 6.5 billion barrels in Uganda. Haya mapipa kama bilioni 6.5 kutoka Uganda. Is in only 40% of the area of the Arbat zone which we think has oil. Yanatoka katika eneo la 42% ya ziwa Albert ambako tunadhani yako mafuta. There is another 60% of the same area which we are still exploring. Hiyo ina maana kwamba kuna 60% zingine ambapo zipo ndani ya eneo hilo hilo tunaendelea kufanya utafiti. And then there is another province which we think has oil in Karamoja. Lakini kule Karamoja pia kwenye jimbo la Karamoja tunadhani kunaweza kuwa na mafuta pia. The Kadam basin. Kwenye bonde la Kadam. The seepage, the oil coming out of the ground just like the Albert area. Ni mafuta ambayo yanatoka chini ardhi kama ilivyo kwenye eneo la Albert. Now you have heard about the Eyasi area. Lakini pia umesikia habari ya eneo la ziwa Eyas in Tanzania, ambalo lipo nchini Tanzania. Even Burundi may have some. I was talking to His Excellency the other day. Nilikuwa nikiongea na Mheshimiwa Rais siku nyingine kwamba Burundi pia wana uwezekano wa kuwa na mafuta. Then there is Congo on the other side of the Karabat. Lakini kwa upande mwingine wa ziwa Albert ipo Congo. That one we are sure because it's the same like this one on this side. Sasa kule tuna uhakika kwamba mafuta yatakuwepo kwa sababu ni ukanda ule ule kama ule ambako tunachimba Uganda. Then there is South Sudan. Tuna pia Sudan ya Kusini. So this pipeline is really a very important regional infrastructure project. Kwa hiyo bomba hili la mafuta ni miundombinu muhimu sana ya ukanda mzima. And then here in Tanzania and in Mozambique you have gas. Lakini pia hapa Tanzania na nchi jirani ya Msumbiji kuna gesi. In Uganda we have some gas but it's not as much as the one which is in Tanzania or in Mozambique. Nchini Uganda tuna kiasi fulani cha gesi lakini hakifikii kiasi kilichopo Tanzania au nchini Msumbiji. But we need gas in Uganda. Na sisi Uganda tunahitaji kupata gesi. We need gas for the steel industry. Tunahitaji gesi kwa ajili ya viwanda vya chuma. To remove oxygen from the iron ore. Kutoa oxygen kutoka mabaya kwenye matabaka ya vyuma. No, you don't have a word for iron ore now. I'm looking for one, Your Excellency. Muko kama wazungu. Wazungu walishindwa. Wakasema ore of iron. Sasa hilo neno gani? Iron ore. Kule kwetu iron ore kwa lugha zenu za kule bara, iron ore obutare. That's why you hear like in Rwanda there areas called Butare. That means there is iron ore there. Ndio maana kuna eneo kule Rwanda linaitwa Butare, maana yake kuna chuma kule. So where is this iron ore is Obutare. So we have got Obutare there. Kwa hiyo tuna but we don't have gas. But we don't have gas. Kwa hiyo tunacho chuma lakini hatuna gas. Sio chuma. Chuma is a chuma. Tuna Butare. Wakati nilikuwa nafundisha pale Moshi, niliuliza hapo, nikasema Butare mna muhitaji hapa,
wale walimu wa pale chuo cha ushirika Moshi wakaniambia, wakati huo walikuwa wanatumia neno chuma cha pua. I said, but kwa nini muna, why do you suffer so much with so many words? When there are Bantu words in the interior. So I will ask Her Excellency to link me with the Baraza like Swahili. Nitamwomba Mheshimiwa Rais aniunganishe na Baraza la Kiswahili la Tanzania. So I can put some words also to ili niweze kuongezea baadhi ya maneno kwa Kiswahili. So this corridor, the one Dr. Kareman was talking about, can be used to take back another pipeline now for gas. Kwa hiyo ushoroba huu ambao Daktari Kalimani alikuwa akizungumzia naweza kutumika kuweka bomba jingine kwa ajili ya kusafirisha gesi to help the Great Lakes area sort of the issue of gas which is a big problem for the steel industry, even for cooking and things like that. Ili kuweza kusaidia nchi za maziwa makuu ambako kuna mahitaji makubwa ya gesi kwa ajili ya shughuli za viwanda, lakini pia kwa ajili ya kupikia tu and even fertilizers, lakini pia katika kutengeneza mbolea. Because like in Uganda we have got phosphates. Kule Uganda tuna madini ya phosphate. We have got potassium. Tuna potassium, but we don't have a good source of nitrogen. Lakini hatuna chanzo cha kuaminika cha nitrogen. And these fertilizers are normally NPK, nitrogen, phosphorus and potassium. Na mbolea kwa kawaida inakuwa na elementi tatu: nitrogen, potassium na carbonate. And phosphorus. Phosphorus, somehow. So what we are doing here today is really historic. Kwa hiyo tukio la leo hili ni la kihistoria kabisa. And I congratulate the government of Tanzania and Her Excellency Suluhu Hassan on this big achievement. Na napongeza sana serikali ya Tanzania na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya hatua hii muhimu. And I want to thank the ministers and the officials who have been involved. Nawapongeza pia na kuwashukuru mawaziri na maafisa wengine ambao wameshiriki kwenye mchakato huu. And the Ugandan scientists whom I trained and then they got this petroleum. Na pia wale wataalamu kutoka Uganda ambao tuliwapa mafunzo wakaweza kugundua haya mafuta. So we have been able to make a new step. Kwa hiyo tumeweza kutekeleza hii hatua muhimu, hatua mpya kabisa. And I'm very happy to see this. Na nafurahi sana kuona matokeo haya. And Mwalimu would have been very happy. Where he is, he's very happy. Nafikiri pia Mwalimu Nyerere huko aliko atakuwa amefurahi sana. Because this is what we are discussing with him all the time. Kwa sababu mambo kama haya ndiyo ambayo nilikuwa nikijadiliana naye mara kwa mara. So I thank you, I congratulate Her Excellency Samia and the Tanzania and the Ugandans and the Wachina. Kwa hiyo ninawashukuru sana na mpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan and the Wafaransa, wa Tanzania, wa China pia na wenzetu wa Faransa. Ni sisi wote hongera. Congratulations to everybody. Asante sana Mheshimiwa Rais Museveni.